utampata kwa imetoka wapi msemo utampata kwa jirani sio ni hiyo wahenga wanasema nimekuteza tu hapa saizi eh nimefikiria tu hapa mambo ya rangi nini ngoje tumesema nini hebu rudia tena yeye ni supporting supporting the doctrine mwanamke ni kama mabati vile mimi nimesema pia mwana vile pia mashalaona amesema ni kweli mabati ni mabati lakini hayo msumari isipopigiliwa poa pale juu utapata utapeleka ama pia inaweza kuwa na maji inaweza ingia pale utampata kwa mtu jirani wapenzi watazamaji hapa leo ni masuala tu ya mambo na rumba mambo na mambo mabati rangi msumari watu wa Kapsabet jamaa anaitwa Ruben Kimeli from Kapsabet anasema hii show ni smart asante sana play ibe ba or muzina by tabule that's number 1 there is a person called Moses peter Moses kutoka Wasingishu county iko wapi Wasingishu pale karibu na i10 Jesus side this side za i10 sasa yeye amesema I like your lineup you new DJ with wow Thanks, bro. Anasema Fali, wacha tu. Hata Maria inakamu. Maria Piro.